So nilikuwa najaribu kuongea kwamba katika kununua na kuuziana mashamba lazima kuwe na makaratasi. Huwezi sema umenunua shamba ya mtu fulani na hutoi stakabadhi zozote. Utakuwa unadanganya. Nikasema madhi anaweza toa documents zenye alinunua shamba plot zangu nazo. Jerry nilikuwa naambiwa nyamaza, stupid, nyamaza. We have no time for you. Hatuna masaa yako hapa ya kutupotezea. Halafu nauliza, hii plot yenye tumejenga, how comes? Mimi si wazimu. Siwezi kuja na materials zangu nijeke kwa plot nje tena haitakuwa yangu. Hello and welcome to today's episode of My Story. When Mr. Karanja got married as an orphan child, he was very excited to finally have a family and a sense of belonging. But what he didn't know is that his beloved mother-in-law would be the source of his life mystery. Today, we're in Karonga in Nakuru County to listen to the raw details of whatever transpired. My name is Njeri Masi and this is a story of Mr. Simon Karanja Kiarie. Mr. Karanja. Hello. Habari yako? Mzuri sana. How are you? I'm very fine. Uko salama? Niko salama. Tumeshukuru sana kufika hata hapa kwako leo. Asante. Na najua hata mtazamaji yako tayari kusikiza story yako. Yeah. Na ukiangalia hii kamera, tunaweza kujua wewe ni nani, ndio mtazamaji ajue tuko na nani leo. Yeah. Hakika kwa majina ni Simon Karanja Kiarie. Mimi ni mzaliwa wa Kiambu, pahali kunaitwa Kamwangi. Lakini nilihama huko kitambo nikiwa kijana tu mdogo. So nikaanza kutembea kama vile tu unajua vijana hutembea wakitafuta riziki hapa na pale, at least kujaribu kujipanga kimaisha. So hapo ndipo nilijikuta Gilgil town. Nimekaa Gilgil kwa miaka yangu ya ujana. Nilikuwa nafanya kazi ya kuuza maziwa yani hawking. Lakini daily body ikatuletea shida, nikawachana na hiyo kazi. So nimeanza inaitwa hustling. Nikaanza sasa vibarua hapa na pale. Finally nikajikuta Userian company. Huko ndiko sasa nilifanya kazi mzuri. Nikafanya kazi at least nikakuwa sasa nimejimundu. Hapo ndipo sasa nilifanya kazi, nikaanza sasa kujimundu, kujitayarisha kukuwa mzee. Jerry, wacha nikwambie kama vile inakuwaga kawaida. So ilibidi Jerry sasa nijipange, nianze kufikiria vile nitaoa. Maisha yangu ya ujana Jerry, mimi nimekaa kanisani. Nimekuwa kwa kanisa kwa ujana wangu. Mimi nimeenda kesha, ijiri. Nimetumikia Mungu kama vile unajua kijana mwenye at least anataka kukaa katika utakatifu. Unaona? Mimi maisha yangu yote yamekuwa hivyo. Mpaka sasa pahali ilifika, sasa nikaambia Mungu sasa nisaidie nipate boma, nipate bibi, at least niweze kuendelesha hayo maisha mengi. Na Jerry nilifanya harusi on 22nd. Sijai sahau. It was on 22nd of April 2007. Wow. Uko Nyahururu grounds. Kwa shule inaitwa DEB Primary. Na nikaoa huyu bibi yangu. Sijai oa bibi mwingine na sitawahi oa bibi mwingine. Sidhani nitaoa mwingine, Mungu akinisaidia. Hata utaki? Na sitaki kwa sababu sina shida na bibi yangu. Jerry sasa maisha ikaanza. Before I married, Jerry nilikuwa na plot zangu. Nilikuwa nimejipanga nikanunua plot zangu 3. Hapa Gilgil Kikopei. Na hapo ndipo ndio ulikuwa utajiri wangu. Hapo ndipo nilikuwa najipanga at least nipange familia, nijilelee hapo, nianze ka project. Vile unajua tu kawaida mtu hujipanga. Mzee ashakuwa na bibi na boma. But sijui kama nitasema unfortunately Jerry ama nitasema nini. Juu kupata mother-in-law kwangu niliona kama ni baraka. Na for sure kwa watu wengi kupata mother-in-law, si wengi wako na mother-in-laws. Lakini sijui nikwambie nini Jerry, juu to me haikukuwa baraka. Cause tulianzana sasa na kujuana mother-in-law nini, kutembeleana. Nilikuwa nimelipa ile mahali kidogo. Najua mahali shagi. So nilikuwa nimejua boma yake. Lakini ilifika wakati mother-in-law akatutembelea pahali tulikuwa tunaishi huko Userian. Na wakati alitutembelea alituonyesha upendo mwingi sana Jerry. Upendo ule sijui niseme nini. Upendo wa madhi yenye unasikiaga tu hizo maneno zikiflow unasema basi mimi nimefika. Mimi niko na mzazi mlezi. Juu ule mzazi wangu alikuwa ashaaga. Mother alikuwa ameshaaga, baba alikuwa ameshaaga, so nilikuwa nimebaki ni yatima ama niseme nini. So nilikuwa nimebaki yatima. So nikaona hapa Mungu amenipea other parents. Lakini Jerry unfortunately
mambo haikuenda venye nilikuwa natarajia. Nilikuwa natarajia mama mwenye ataniinua. Alafu juu baadaye kidogo huyo father in law naye alipass. So nikabaki sasa na huyu mother in law. Hapo mbele nilikuwa nimejipanga sasa nianze sasa kujenga. So hizi ploti zangu 3 Jerry nilikuwa nimepanga nitachukua moja niuze. Nikishauza ploti moja hizo pesa nijenge hii ingine, the second one. And then finally niuze hii ingine moja sasa nipate pesa za project. Unaona? Niweke biashara. Mimi ni driver. So nilikuwa nimejipanga ninunue kasienta ama kagari kenye kanaweza fanya business. At least nianze kufanya business fulani. Jerry nikwambia hizo plani zote zangu ziliagushwa na mother in law kwa siku moja. Juu alikuja akanishow. Alikuja sasa akatutembelea. Ndio sasa nikaona kama madhe huwezi mficha plani zako, si ndio? Ati aonaga wewe unafanya tu maneno. Na vile tulikuwa tushaigiana na yeye. Jerry nilikuwa nimeshikana na mother in law kama madhe mama mzazi mwenye alinizaa. So nilikuwa nishamuelezea everything plan zangu sasa. Alisikiza akaniambia my son, sioni kama hizi plan zako. Okay, ni mzuri venye umezipanga, but to me sasa hiyo tulikuwa tushapata watoto 6. Kaniambia watoto 6 huwezi lelea kwa plot. Hiyo time mlikuwa mmekaa how long kwa marriage? Tulikuwa tushakaa miaka 12, miaka 13. Yeah. 13 hapo. Akaniambia hauwezi lelea watoto kwa plot. Tena kwa town. Ni vigumu. Mimi nimeishi miaka nimezaa, nimelea watoto hawa, huyu bibi yako nimewalea na najua changamoto za kulelea watoto kwa town. Jerry ilibidi nisikize ni nini hiki madhi anasema. Na surely aliendelea kunielezea venye kulelea watoi kwa tau. Ni vigumu, hata ni vigumu uwalee, uwasomeshe, uwalishe, ni vigumu. So nilimuuliza madhe maoni yako ni gani? Aliniambia nataka ufanye hivi. Nataka usali hizi plot zangu, yani unitransfer hizi plots. Na mimi tuende nikupatie shamba ekari moja. Alafu huyu sasa anaitwa Nyambura, huyu bibi yako. Kuna plot moja nilikuwa nishampatia, nilishamgawia kama urithi wake. Unaona? So ukuje ujenge kwa hiyo plot. Jerry hebu fanya comparison. Hizi ni plot 3. Tuko kwa town. Na tuko kwa town. Na hapa tunaongelelea kufuga na kulima vyakula. Unaona sababu ya food security. Hapa umeambiwa kuna plot pahali fulani unaenda tu ujenge. So ukishajenga ushapata boma. Na boma ndio kitu cha kwanza. Unaona katika maisha shelter ni kitu important. Tunasemaga basic needs ni 3 ama 4 siku hizi. So akaniambia ukuje ujenge kwa hii plot mpate boma. Halafu nikupatie shamba ekari moja. Uweze kulimia hawa watoto wako, hii familia yako. Vyakula vya mazao ya shamba ekari moja. There is no way mtamaliza hizo chakula, mtakuwa mnauza zigi. Kaniambia fanya hiyo hesabu. Jerry nilinyamaza nikakaa. Hata mimi kama mwanaume nikakaa. In the first place nilijiuliza, huyu ni nani ananiambia hivyo? Mzazi. Ni mzazi, ni mama ya bibi yangu. So nikaweka X, there is no way huyu mzazi anaweza nipotosha. Unaona, kama ni mama mwingine angetoka na huko, ningemdoubt. Ningesema, how? Lakini huyu ni mama, ni madhi. Na sikuwa there is no way niliona tutakuja kuachana na huyu madhi. So tukakaa, alafu akaenda akarudi safari ya pili. Tena akaniuliza umefikiriaje? Umefikiria yale maneno? Sasa hiyo tushaongea na bibi. Tushaelewana. For sure it is better tuende huko ushago, huko reserve. Badala ya kukaa hapa tao. So tulikuwa tumeelewana. Hili wazo la madhe ni la maana sana. Tuende atupatie pahali pa kujenga, alafu atupatie shamba ya kuli. Na tujipanga sasa tuanze maisha huko. Jerry tukaelewana. So madhe akarudi. Jerry madhe alipokuja, aliniuliza ulifikiriaje? Uko ready kunipatia plots nikawape shamba? Nilimwambia light. Tuko ready kupokea hilo shamba. Jerry tuliamka, tukaenda Gilgil, kulikuwa na surveyor fulani. Ndiye alikuwa sasa alikuwa ame-subdivide hizo plots. So tulienda tu kwake.
Akaleta makaratasi, transfer form and whatever, nikafanya mimi transfer. So mother-in-law akaniambia sasa wewe transfer halafu tutapanga siku ya kwenda huko home ukaone plot halafu ukaone shamba. I did that. Jerry bila kufikiria lingine, bila kuangalia nyuma. Hata huku consult mtu mwingine isipokuwa bibi. No, sasa hakuna haya maneno yalikuwa kati yangu bibi na mother-in-law. Sasa hakukuwa na mtu mwingine wa kuconsult. So tukamalizana. Na ikakuwa sasa ni siku ya kwenda wapi? Tulienda, siku ilifika Jerry na tukaenda. Surely au get out. Juu alinionyesha ile plot ilikuwa 50 by 100. So ilikuwa like one of those 3. Kaniambia hii ndio plot yenye nilipea huyu bibi yako. Na sasa hii plot ni yenu. So jengeni. Akaniambia nijenge. Joki mimi ni mason. Mimi. Nilimwaga mawe, nilikuwa na pesa. Nikamwaga sand, nikamwaga ballast, nikamwaga everything yenye inahitajika katika mjengo wa mawe. And from there Jerry nikajenga, nikaleta mafundi wengine na watu wa mikono na whatever, tukajenga nyumba ikakamilika. Nikafikiria Jerry tushapata boma sasa. Hakukuwa na lingine. Mimi niliona tu tumetoboa sasa kimaisha. Si tushapata lakini kukaa niliona sasa ni vyema sasa niulize madhe kale ka title deed. Ili at least hata nikidevelop hiyo sasa ka compound ni develop nikijua ni kwangu. Juu niliona ako na sons, yani bibi ako na brothers. Na unajua chochote kinaweza kuhappen. Na wanaweza kuja waniambie hii plot ni yetu, sisi tujui venye pahali ulipewa, sijui nini. So nikamwambia anisay sasa twende anitransfer hiyo nini? Hiyo title deed. Unajua nini Jerry? Aliniambia no. Title deed iko. Because hapo mbele nilikuwa nadhani already ni ya bibi yangu. So nilikuwa naona ni rahisi. Kumbe hata yeye hakukuwa ametransferia. Siko kwa jina mother. Ilikuwa tu bado kwa jina lake. Aliniambia title deed nitakupatia but sio kwa wakati huu kwa sababu hata hawa sons wangu, hawa vijana wangu bado sijawapea kwa mashamba zenye wamejenga, sijawapea title deeds. Bado ni mapema sana. Jerry utasema nini? Wewe ni kukuja umekuja. Hawa wenyeji wajapewa. Ni kujenga tu wamejenga na wanatumia mashamba. Si mimi nika host. Utasema nini? Mimi nikatuliza. Kaniambia tuliza tu. Siku ikifika nitaenda nikufanyie nini? Transfer. Jerry nilituliza. Nilianza sasa kudevelop. Hata hakukuwa na kaperimeter nikaweka ya mawe. Nikaweka gate. Sasa kakakuwa nikaboma kenye kakoe ni closed. Na tukakaa watoto wangu wakakaa comfortably. Wakiwa secure. Juu hata uende wapi boma yenye iko na ukuta wa mawe na gate utahofia chochote. Jerry tuliishi, tukaishi. Sasa nikaona vile wakati ulikuwa unasonga ndio nilikuwa najisikia kuuliza haka ka title. But before long sasa kukafika wakati wa season ya kupanda, ya kulima. Sasa watu kutayarisha mashamba ndio sasa walime. Sasa ndio niulize hii eka sasa ya kulima. Nikauliza sasa nilituma bibi. Kamwambia sasa enda ulize madhi. Naona watu wameanza kutayarisha mashamba. Lile shamba ekari moja lenye alituahidi liko wapi ndio sasa na sisi tujipange nini? Tujipange kulima. Jerry alikuja mtu hajafurahi. Nikaa amekasirika, nikaa hana maneno, ako chini, ako down, hataki, hana Nikamuuliza shida ni nini? Kwani kuna shida? Akaniambia Baba Joe, huyo first born wetu anaitwa Joe. Sisi hatuna shamba. Nilimwangalia hivi. Nataka sasa unifanyie hesabu Jerry. Ananiambia hatuna shamba. Already ashasikia nikiuliza hii title ya hii plot, nikaambiwa ni host, ni mapema. Kwa hivyo bado si yetu. Na nikujenga nimejenga kutumia pesa zangu. Na bado si yetu. Juu kukua yetu ni tukue na nini? Na title deed. Ili shamba lenye niliahidiwa ekari moja la kulima imesemekana ndio sasa anakuja kuniambia hatuna shamba. Kama ni wewe utachukuaje hiyo maneno?
Nilimwambia hapana. You are joking. Wewe ni kucheza unacheza. Na kama mko pamoja na Maadhi, kama ni kampango mlinipangia, sasa ni vizuri uniere. Na nilikuwa serious. Akaniangalia hivi akaona, ai. Juu yeye alikuwa sasa niseme nini? Alikuwa hana ubaya, hana nini. Ako innocent. Na mimi namwambia no. Hakuna innocence. Uko innocent aje? Wapi shaba? Kaniambia Maadhi amesema brother wangu wamekataa na shamba. Jerry nilijishika hapa, nikasikia ni mslap, nikasikia ni amuke, lakini nikatuliza tu. Nikamuuliza wamekataa na shamba namna gani? Si shamba ni la Maadhi. Na si ulisikia yeye mwenyewe akituahidi. Imekuaje tena hatupati shamba? Kaniambia amekataa. Nilimwambia kesho tuko na yeye. Morning Jerry nilimwambia amuka tunaenda na wewe. Tuliendea Maadhi, mimi mwenyewe nikamuuliza. Alirudia the same words. Kaniambia vijana wangu walisema shamba halilimwi. Jerry nilimwangalia hivi. Kamuuliza Maadhi. Na hapa kukuwa rahisi. Ploti zangu zote 3 uko nazo. As we speak ni zako sasa. Ukaniahidi hii plot nikuja nijenge boma hapa. Ati ni ya bibi yangu. Nikamuuliza saa hii ni nini tuko nacho? Nilikuwa na ploti zangu 3 na nikakwambia kaa bibi yangu hizi ndizo tutatumia sasa kujianzilisha sasa kimaisha. Wewe ulikuwa na ploti yako moja. Saa hii hiyo ploti hata si yako na si yetu juu hatuna title deed. Kwa hivyo bado si yetu. Lile shamba tuliahidiwa ekari moja ndio sasa unakuja kuniambia bado amelikatalia. Tuko na nini? Unajua alinijibu nini? Huyu bibi yangu aliniambia baba Jo, hata mimi sikujua Maadhi hivyo. Na hata saa hii siamini vile anasema. Basi kamwambia kama humjui hivyo sawa, but omba Mungu sana nisije nikagudua nikaplan mlikuwa mmenipagia. Kaniambia unanijua, tumefanya harusi ya kanisa. Ulinijua kama msichana muokofu, ulinitoa kwa kanisa. Na wewe nilikujua kama kijana muokofu. Tulifanya harusi, Mungu akatupatanisha. Wewe unanijua kwa hizo miaka tumekaa na wewe, sijai gairi neno la Mungu. Siwezi daganya, siwezi fanya ukora yeyote. Kwa hivyo kama kuna ugaidi fulani, basi tumegaidiwa pamoja. Na mimi sijui chochote. Ilibidi Jerry nimsikize hivi nione. Nikae kama namfahamu ama namuelewa. So from there Jerry sasa nikawa sasa sijui niseme nini hata hebu jiweke kwa viatu zangu. Hakuna plots, hakuna shamba, hakuna hata hii boma hakuna na sina kazi. But kuna neno moja bibi aliniambia. Aliniambia wewe vumilia tu. Acha tuvumilie. Tuone kama kweli Maadhi ako serious. Kama ako serious tutajua. Kama labda hayuko serious siku hazitasonga sana kabla atuambie ndio hizi mali zenu. So tukakaa. Kaanza kutafuta vibarua. Watoto wakafika sasa grade 7. Na sasa ikawa watafanya mtihani. Next year watakuwa grade 8. Unajua sasa kufika grade 8 hapo kuna wanatangaza wakishapita sasa sini secondary. So na walikuwa 3, 2 walikuwa wanakalia KCPE na mmoja alikuwa anafanya KIPSEA. Hii ya junior hii ya CBC. So Jerry nikakaa bila kibarua. Unajua nini? Kuna andiko la Mungu Jerry linasema na ni katika zile commandments. Utamtii baba na mama yako kwa siku zako zote ili uishi siku nyingi hapa duniani. Utamheshimu na utamtii. Sikuna hiyo ni one of the commandments. Mimi Jerry nilirudi tu hapo. Nikasema sitasema neno, sitaambia Maadhi neno, sitamtusi, sitamgobanisha. Mimi nitanyamaza tu kwa sababu ya hiyo amri ya Mungu. Nigoje nione Mungu mwenyewe atafanya nini. Jerry nikatuliza. Kukaa Maadhi akani-approach. Kaniambia you know what my son. Na niko na plan ya kujenga plot.
nataka nijenge kwa hili shamba langu, na kuna pahali nataka kujenga rentals, hizi nyumba za kukodisha. So natakaje? Nataka kutafuta mafudi. Na kwa sababu wewe ni fudi na watoto wako wanakaribia pahali utahitaji kutumia pesa, ukuwe na pesa zako. Mbona usichukue hii kazi yangu unijenge? Akuandike kazi sasa. Aniandike kazi juu akileta mafudi wengine si atawalipa. Nimujengee ili at least angalau mimi ni baki na hizi pesa. Kama bia madhe nitakujengea. Nataka sasa uone. Niambie huu ni mtihani gani? After kufanywa hayo yote, sasa hii tena ni kazi. Kama bia madhe, let's go ahead, nitakujengea. Kaniambia sawa. Nataka ukae chini unifanyie quotation ya materials. Tukaenda akanionyesha pahali anataka tujenge. Kaniambia nifanyie quotation, akaniambia nifanyie hata labor charge na nini, nimwambie the total. Jerry nilifanya quotation, tulienda ground, nikaiangalia, nikaona venye imekaa. Nikafanya quotation, akaniambia vile anataka ijengwe all sides, alafu ijengwe kwa ukuta mrefu hivi, foot 12. Na niweke gate moja kubwa ya gari na kageti kengine kake kama kupitiaga akikuja kuangalia plot. Tukakaa chini nikampatia quotation. Akasoma akaniambia hizi pesa niko nazo, hakuna shida. Hiyo plot ilikuwa quarter acre. So it was 100 by 100, sio 50 by 100. Na uniambia Jerry kujenga hiyo plot yote iishe, ile ilikuwa ni kazi kubwa. But I promised nitafanya hiyo kazi. So labor charge Jerry ilikuwa 550. That is what we agreed. Fudi. Yeah. Jerry nilianza kazi na sasa nilideploy mafudi wangu na watu wengine, tukasaidiana tukaanza kazi. Jerry nilijenga hiyo plot, nilichukua 4 months kuikamilisha. But within 4 months hiyo plot yote ilikuwa ishajengeka. Na juu hapo kuna demand za land kwa sababu ya kuna KMTC kwa karibu. So nilikuwa na jenga rooms zenye zimekamilika already zilikuwa zishabukiwa. So nilijenga wakati nilimaliza zote hiyo plot yote Jerry ilikuwa na watu. Nikakamilisha. Ndio sasa nikuja kujenga, kuna ile agreement tulikaa chini na madhe tuka-agree ya kwamba atakuwa ananipea pesa on sasa Bids. Bids, on bids. Ni kama payment plan. Kitu kama hiyo. So tulifungua kitabu na ikumbukaga sana exercise book. Nikamwambia utakuwa unanipea 10k every week. Every week 10k, every week 10k. So unaweza fanya simple calculation. Kwa mwezi moja tuko na 4 weeks. So nilikuwa natumia like 40k per month. Nimekwambia nilitumia 4 months kuikamilisha. Jerry kidogo tu kabla nifanye finishing, sasa painting, madhe alikuja tu siku moja. Na tuliendelea hivyo akinipatiaga 10. Ilifika pahali tukikaribia finishing, madhe akaniambia kuna shida, juu alikuwa na withdraw pesa kwa account. Akaniambia sijui ni shida gani imetokea kwa account yake. So hawezi withdraw pesa the following week. Akaniambia kama unaweza ongea na watu wako sasa wewe mfanye kazi tu mkinigoja munifanyie sasa finishing. Juu ni vitu kidogo zilikuwa zimebaki. Alafu nikishatoa pesa nikuja sasa tukae chini nikulipe balance yako. Jerry kile kidogo tu nilikuwa nimesave. Kuna pesa nilikuwa nimepata pahali fulani nilikuwa ninajenga kazi nyingine sasa. So nilikuwa nimejisafia. Ile unajua tu kawaida ya contractors. So nilitumia hizo sasa kumkamilishia. Mpaka tukakamilisha kila kitu. Madhe akachukua tena another 1 week kabla sasa I withdraw pesa. Sasa ndio nilimwendea nikamwambia madhe sasa tushakamilisha kazi. Room zote zimejaa watu wameingia, sasa situkae chini at least tufanye hesabu. Jerry, sijui utashika namna gani. Unajua madhe aliniambia nini? Pesa gani unaniitisha? Si pesa zote nilishakulipa. Hana deni. Sina deni.
Jerry nilinyamaza nikaangalia Madhi. Madhi, kweli ushanilipa pesa zangu? Unaona tulikuwa kwa tuseme hii ndio hapa ndipo tulikuwa tunaongelelea haya maneno. Hii ni boma yake. Alafu kuna kajiko hapo. Ka kitchen. Huyu bibi yangu sasa alikuwa kwa hiyo ka kitchen. So alisikia makelele. Juu wakati nilimuuliza Madhi, ni lini ulinilipa pesa zangu? Kumbuka Madhi, matendo yenye umenifanyia. Alafu hii tena ni kazi. Hizi pesa ndizo tegemeo langu kupeleka watoto wangu secondary school. Alafu unasema pesa ulinilipa. Pesa tulikuwa tunaandika kwa kitabu. Tuliketi wapi tukafanya hesabu? Nani walikuweko? Ulinipatia balance ya pesa gapi? Pesa nilikuwa nakulipa ukifanya kazi. So zile unaona ile down payment sasa ndizo alikuwa ananilipa. Sasa bibi aliitwa na hayo makelele. Akakuja direct, juu alisikia nikaa kuna vita. Akakuja sasa akakutiriria sasa akiongea vile alinilipa pesa. Hata yeye alimwambia so na mama badala ya hapo kuna neighbors. Badala ya kukerereshana msikizagwe na neighbors, situigie kwa nyumba tusoti hizi maneno. Madhi, ulilipa baba Jo pesa na hakuniambia. Sasa nataka uone tena ni nini hii amecreate. Anasema alinilipa pesa na bibi yangu hajui. As if alinilipa pesa nikafecha ama nikaenda kwa njia zingine. Si unajua siku hizi wazee wakipata pesa kuna vile wanafanya. Akaona kana kwamba nilikuwa napeleka pesa kwa bibi mwigi. Mpaka yeye akaniuliza, ulilipa pesa ukweli baba Jo na huku niambia? Nikamwambia oi. Wewe ndiye tulikuwa na wewe tumeketi chini tukianza kazi. Tulifanya hii agreement yote tukiwa watatu, mimi, wewe na Madhi. Kama alinilipa pesa, mbona akanilipa nikiwa peke yangu? Wewe alikwambia siku yenye alinilipa pesa? Mimi sijui. Sina kwambianga sasa tunapanga siku tuende tukae chini Madhi atupatie pesa. Juu sasa KCP ilikuwa sasa imekaribia. Hata yeye akashangaa. Madhi hakusikiza, hata hakutaka tuingie tuketi. So alianza makelele, akaanza mimi nikaona no. Can you imagine? Huyu ni mother in law. Na wewe ndiye huyu ni bibi yako. Hawa ni neighbors washaanza kutoka kwa boma zao wakuja waone at least. Ilibidi nitoroke. Nilitoka hapa mimi nikaenda. Na huko town kuna pahali kunaitwa Sheba. Unajua JM Hospital. Kutoka hapo hiyo boma na JM Hospital ni kama kutoka pahali mlikuwa mmesimama kuningoja kukuja hapa. So nilienda hapo JM nikakaa chini. Kuna ka center hapo. At least nijaribu tu kufikiria ni muondokee tu niende nifikirie ni nini anasema. Ati ashanilipa pesa. Jerry, kwa kifupi juu sitaki kukuchokesha. Sijui kwa nini umefuatilia kutaka kujua hii story yangu, but sitaki nikuchokeshe. Nilikaa hapo mpaka giza ikaigia. Nikarudi home. Kukuta bibi yangu nilikuta amekasirika. Kwa nini? Ni kama on one way ni kama anakubali, anaamini nililipwa pesa. Jerry, mimi ni mwokofu. Sikunywangi situmii pombe, situmii sigara, situmii chochote. Mimi si maraya, si nini. Riziki zangu zote ni kwake, ni kwa bibi yangu na watoto wangu. Najua pahali tunaelekea kusomesha secondary. Nikamwambia hajanilipa hata peni moja. Hiyo bado ni uongo kama wenye alitumia wakati wa shamba na ploti zangu. So tukakaa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikaona no. Siwezi vumilia, na vumilia aje na watoto wanakaribia kukalia mtihani. Ilibidi sasa niite pastor. Niliona sasa nimuitie mtu at least. Aweze kumuongelesha. At least labda kuna vile hajajifahamu kitu kiasi. So ajaribu at least kumleta katika maneno ambayo itasuluhisha haya maneno. Nikaita pastor wake. Kamuelezea everything. Kaniambia sawa, nitakuja kumuona. Jerry, sijui ni nini huyu pastor alipewa. Na hata wa leo najaribiki kufikiria kwani alipewa nini. Kwa sababu alikuja sasa wakaongea sasa akaniita. Unajua kuniita aliniambia nini? Sijui kama utaamini. Aliniambia we Karanja, mimi naitwa Karanja. Utaua huyu mother in law. Utaua huyu mamako. Utamuua kwa stress. Ameniambia saa hii sijui ako na pressure sababu yako. Utamuua. Achana na yeye, achana na hizi pesa unamuitiza. Si anasema alikulipa na hawezi danganya huyu Madhi ameokoka. Kwa hivyo ulilipwa.
Akaniambia madhe haezi danganya Ameoko. Nilimwangalia hivi. Na wacha nikwambie Jerry, hasira ni kitu baya. Nilikuwa nafikiria niinuke na yeye. Ndio akanieleze, ndio at least ya kuwe chini anielezeage. Unacheka. Kama ni ukweli nililipwa, anieleze kama alikuwa aliwitness. Si ndio? Lakini nikaambia Mungu, vile uliniokoka, najua ulifunga mikono yangu. Siwezi fanya chochote, siwezi kumgonga, siwezi kumpiga, siwezi kufanya nini. Lakini nilimwambia, all is not gone. Haishi hapa. Kweli. Akaniambia sawa, kama unaweza proceed, kama saa hiyo hapo mbeleni madhi alikuwa ameniambia hata kama ni kwa koti nipeleke. Ukitaka kwenda kotini, enda uripoti. Sikulipi. But sina deni yako. Kamwambia sawa. Mungu akinipea nguvu nitaenda kotini. Unajua ukweli naweza kosa evidence. Takustaki kwa koti lingine liko na huku. Baya sana kuliko hizo zenye unaniambia niende. So huyu naye sasa amerepeat the same words. The best thing ni kama unajua hujalipwa, enda kotini umusta. Jerry nilinyamaza. Sasa ikakuwa hivyo na akaenda akarudi. Kukaa Jerry niliwaita tena. Hawa wachungaji wake. Niliwaita mara 3. Ya mwisho walikuja wakiwa 3. Na mara ya mwisho walirepeat the same words. Madhe hawezi danganya, mimi ndiye ninadanganya. Kawaambia sawa. Naweza danganya, mimi naweza kuwa naongea uongo. Kama madhe hana ploti zangu 3, ni kununua alinunua. Si atuonyeshe at least stakabadhi. Alinunua kwa nani? Kuna agreement na kuna transfer letters. At least tuone alinunua kwa nani. Mimi akileta tu mwenye alimuuzia plot za Gilgil town. Nitaona kweli nimeanza kudaga, nimegairi neno la Mungu. Lakini asipoleta yeye ndiye amegairi. Pamoja na nyinyi. Kaniambia hapana, hizo maneno zenu sasa siwezi igiria, lakini labda ni kununua alinunua kutoka kwako. Mwambia sikatai. Lakini shaba si kuku, hata kama ni kwa mama na mtoto, lazima stakabadhi kwa sababu kuna transfers. Atoe at least kitu kimoja tu kionyeshe nilimuuzia. Ndiniambia sasa, hiyo kesi yako sifanyi tena. Wakaenda. Jerry kukaa nikaona no. Kanisa limeshindwa, watumishi wameshindwa. Acha nijaribu serikali. Jerry, serikali inaanzaga wapi? Kwa chief. Kwa chief. Nilienda kwa chief nikaripoti. Gai. Mimi sijui Jerry hii story unaishika aje. Kwenda kwa chief alisikiza akaniambia okay, nitamuita hapa kwa ofisi yangu. Si umenielezea? Na mimi nimesikia pande yako. Wacha nimuite na mimi nisikie pande ya. Okay. Jerry kukaa nilisikia tu chief ananipigia. Washaonana. Kaniambia nilisikia ile story yako na madhi. Na kile naonelea ninaona madhi anafaa kukulipa pesa zako. Ama mali yako. Nikamwambia sawa. Karibu nimpigie makofi. Hapo beleni kuna pahali nimeruka kidogo. Kuna pesa nilikuwa nimetumia Samadhi. Unajua katika yale maisha ya nisaidia hapa. Nilikuwa nataka kuzigira sasa hiyo plot yenye nakwambia. So nilikuwa nimetumia 250,000 zake kununua hizo materials za kujenga sasa kwa ile plot yenye tulikuwa tunaishi sasa. So kumbe madhi ameenda akaambia chief niko na 250 zake 250,000. Sasa chenye anaweza nipatia ni 250 tumalizane. Jerry. Plot kumjengea ilikuwa 550. As per the agreement. Plot zangu za Gilgil by then moja ilikuwa 500k. Moja zilikuwa 3. Hapa kuna shamba lingine plot moja ya bibi yangu yenye sasa nimeshajenga. Na kuna materials zenye nimejenga nyumba ya room 5. Hebu fanya hesabu. Anasema sasa with now the 500,000 shillings takuwa anipea sasa 250 tu. Akuwa ameshanilipa kila kitu. Hayo ni maneno ya chief. Nilimwambia chief, si wewe umesoma?
hebu tufanye hesabu kidogo. Aliniambia kuna hesabu tu ingine tunafanya. That's it. Hivyo ni hivyo, itakuwa hivyo na hivyo ndivyo. Nikaona gai kama wachungaji bado hata chief wako pande ya. Nilimwambia okay. Kukaa niliitiwa barua. Summon kwa chief. Saa hiyo madhi washapanga na familia yao, ile extended family. Ukoo, that is. Kina brothers and sisters. Sasa ma-aunties na ma-uncles wa bibi na ma-cousins. Wote wamekusanyika kwa chief. Wamekuja wengi. Ungesema ni mwanasiasa fulani amekuja. Jerry nikakuja. Na nilikuwa katika hiyo barua nilikuwa nimeambiwa nikuje na watu wawili wa familia. Mimi sikupeleka hata mmoja. Because I knew, nilijua ni nini kinaenda kuendelea. Juu nilikuwa sasa nimeambiwa na mtu fulani, mama fulani wa kijiji kwamba kumepangwa twende huko, mimi nipewe the 250 alafu nifukuzwe, bibi yangu abaki katika hizi mali zangu. That was the plan. So nikaenda, tukakaa chini, tukaingia kwa chief, sasa tukakaa chini, lady sasa kuanza kesi. Ikafunguliwa sasa, nikaelezewa venye nataka kuua madhi na stress na depression, hata saa hii ashapata pressure. Kumuitisha pesa zenye si halali. Jerry, mimi ni mtu nimesoma kidogo. Nimesoma law kidogo. Najua sheria za Kenya, katiba yetu inasema nini. So nilikuwa najaribu kuongea kwamba katika kununua na kuuziana mashamba lazima kuwe na makaratasi. Huwezi sema umenunua shamba ya mtu fulani na hutoi stakabadhi zozote. Utakuwa unadanganya. Nikasema madhi anaweza toa documents zenye alinunua shamba plot zangu nazo. Jerry, nilikuwa naambiwa nyamaza, stupid, nyamaza. We have no time for you. Hatuna masaa yako hapa ya kutupotezea. Halafu nauliza, hii plot yenye tumejenga, how comes? Mimi si wazimu. Siwezi kuja na material zangu nijenge kwa plot nje tena haitakuwa yangu. Niliambiwa hii plot ni ya bibi yangu. And that's why I came na material zangu nikaje. Halafu hiyo plot baadaye hata title deed yake nilikosa. Sikupewa. Hii ni agreement ya labor. Hii ni kazi nimefanya kwa mikono. Hii ni plot yenye unaweza enda upige picha ama usuguke uingie kwa milango one after the other. Uone hii ni plot imejengwa na ukweli hapa hakuna hapa sasa sio uchawi na si nini. This is real, nimejenga plot. Kukaa kuuliza mshahara after the work ati nilikulipa. Unaweza lipa 500,000 shillings hapo kisiri ati upeaga mtu hivi mpaka dakika ya mwisho mwambie umemlipa zote. Ni Kenya gani? Ni sheria gani? Nilikuwa nauliza chief nikimwangalia hivi ananiambia stop it. Madhi hawezi danganya. Huyu ni madhi. Sasa hata unakuja kumwaibisha hapa ati ni mwizi. Amekunyang'anya nini? Anasema alikulipa na hivyo ndivyo tunajua. Jerry, nilikuwa nadhani chief atasimama aseme no. Without documents, without agreements zenye tutasoma, hatutaamini pande huu ama upande huu unless sasa tuende kotini. Lakini alisimama kusema bado hata mimi nataka kuua my mother kwa pressure, kwa depression, kwa stress. Sasa hawa vijana, hawa cousins wa my wife, ndio dakika ya mwisho unajua walitamka nini? Na from here now utatupotezea time zingine, we have work to do. Na wewe umebahatika ya kwamba tumekukuta hapa kwa chief. Ni hii kirauni tu imekuzuia. Tungekuwa tushamalizana na wewe kitambo. Sisi unaona? Kumalizana ni kufanya nini? Ni kunimaliza. Walikuwa wananiambia isipokuwa ni vile tuko hapa. Na Jerry nakwambia hivyo. Hayo maneno hata tukienda kwa Mungu nitarepeat. Nitarudia hivyo juu. That is what they said. Hivyo ndivyo walikuwa wananiambia. Jerry ilifika pahali nikanyamaza hivi. Nikasema chief, amua. Sasa ni juu ya. Na aliamua nipatiwe the 250. From there kaandika barua. Barua ilikuwa inasema, Jerry, nikishapewa hizo pesa the 250, nihame kwa hiyo nyumba na nihame na chochote chenye najua ni changu na nisiwahi patikana area hiyo, na siku yenye nitapatikana pale itakuwa police case. Hivyo ndivyo iliandikwa. Jerry, nilichukua 250. Hizo pesa ndizo nilitumia kwenda kutafuta lori
ya kuja kuweka nini? Vitu zangu. Sasa nilidhani pengine venye bibi kilikuwa kishapangwa, bibi ataba. Nilikuja tu na lori Jerry nikasimamisha. Nikatoa vitu zangu. Kumaliza chombo cha mwisho hivi kuweka kwa lori. Kaambia dereva situende. Dereva akaanza akagurumisha lori. But kidogo tu lori kuanza mwendo, nikaangalia kwa side mirror nikaona bibi yangu anakuja. Sasa nyuma. Akakuja mpaka hapa, kagoga, nikamuuliza ni nini? Kanasema fugua. Sinataka tuende. Kamuuliza hata wewe unaenda? Sidi haubaki, ni baki na nani na kwa nani? Kidogo Bwana Karanja, hii wakati umepark unaenda kutoka na bibi anakufuata, watoto wako wapi? Watoto wako shule. All Karau Primary. So nataka niondoke sasa, nilikuwa nafikiria nitahamia town sasa, kwenye sijui. Na watoto bado wako huko, shule iko huko. So nataka niharakishe kabla masaa ya kutoka ifike. Ili at least niende nijipange venye nitawaona. Niwaambie huku tena si boma, msiende huko. Sasa tutajipanga upya. So Jerry nikauliza bibi, unataka tuende? Akaniambia fugua. Kamwambia haubaki kwenu? Kaniambia sibaki na sitawahi na siwezi. Nilifanya hivi Jerry nikamsongea. Kafungua mlango akaingia, nikafunga, kaambia dere twende. Jerry tuliondoka tukawawacha huko sasa. Ni kama wamepagawa, ni kama wameshindwa nini kinaendelea, bona hata huyu anaenda. Jerry nilienda mpaka unajua railway station. Sijui ni vizuri nitaje. Huko niko niliomba pahali kwa rafiki yangu mzee. Nione at least kwa kuweka vitu ije na sisi tupate at least kapahali kidogo tu. Tulale tu na watoto wangu na familia yangu. Jerry tulilala huko. Paka following day nikamuuliza si tupe at least siku kadhaa. Huyu mzee alitupea siku kadhaa, tukarara mpaka sasa nikahamia huko Karunga. From then to date Jerry tumehama mara 3. Mara hapa tunakaa kunatokezea tu zile sababu zinafanyaga uhame. Uone huna lingine itabidi uhame. So tukahamia na hapo tena tukakaa tena tunahama. So sijui nikwambie nini lakini this is the 4th now. Praise. Tumerelocate hapa tuko na 2 weeks. Mani kusaidiwa pia. Na hapa tena tumesaidiwa for a short period. Yani kabla tujipange. Hata kesho tukishajipanga tupate kwetu tunahama. Tuko hapa temporarily. Tuseme ni msamaria tu. Unajua kuna hii dunia iko na wasamaria. Amejenga hivi akatuambia sasa kaeni hapa for some period of time ujipange alafu. Naitwa Penina Nyambura Karanja. Na nimeokoka. Wewe ndo mke wa? Mimi ndiye mke wa Karanja. Mwenye alinyang'anywa mali yake na mama yangu. Kwa mtu anatazama mwenye amesikiza story ya Karanja, inaonyesha kwamba kwenyu mko na mali na mama yako amejiweza. Na venye ulifuata bwana wako mmekuwa mkihamahama hata sasa hamna makao, mmesaidiwa kwa kifupi ku raise school fees nini. Kwa nini ungebaki kwa mali? Singebaki kwa hiyo mali, juu hiyo mali sio yangu. Na vile tulioana pale kwa uwanja kuna maneno niliongea na niliongea mbele ya Mungu. Si mbele ya hao watu wote walikuwa hapo. Niliongea tu na nikaambia Mungu wakati wa shida, wakati wa taabu, wakati wa furaha nitakuwa na mzee. Tutakuwa tunashirikiana, tutakuwa tunatembea pamoja either kwa shida ama kwa furaha. Hiyo maneno ndio mimi huwa nafuatilia. Na ninaambia Mungu anisaidie nisiwahi toka kwa njia zake. Anisaidie tu hata gani zikikuja, anisaidie tu nisiwahi toka kwa njia zake. Na singeangalia mali za mama yangu. Juu hadi ningebaki singekuwa na furaha. Juu ningekuwa tu nakalia mali yenye najua sio jasho yangu, ni jasho ya mzee wangu. Na sio jasho ya mama yangu, ni jasho bado ya mzee wangu. Mama amechukua bila haki. Sasa nikaona sitabaki. Hata familia yao walikuwa wamesema mimi nibaki. Walikuwa wamepanga. Mimi vile tulianza kupanga vitu, nilipanga hadi zangu. Unajua sasa wao walikuwa wamesimama huko nje.
Sasa wanangojea huyu atoe vitu zake. Mimi nilienda nikaanza kupanga vitu zangu huko tu ndani, nikapanga nikatoa zote. Saa zote walikuwa wanachukua wanarusha bila kujua kama zangu ziko wapi? Ziko hapo. Sasa vile huyu alisema amemaliza, wakaridhika na gari ikaenda. Sasa vile gari ilienda mimi nikasimamisha. Nikakimbia, nikaingia. Sasa sijui walibaki wakisema nini na sitakagi kujua. Hujawahi rudi? Sijawahi rudi. Mama akakuwa anakusikiza saa hii, unaweza mwambia aje? Vile ningetaka kuambia mama. Sina ubaya na yeye, duniani nizaa. Na mzazi ni mzazi hata kama ikuwe ni nini. Na ninamheshimu kama mzazi. Mungu anasemaga mzazi ni Mungu wa pili. Sasa namheshimu. Kenye ningetaka kumwambia, tafadhali angalia tu. Hii mali ya dunia hii yote hata ukiwa na nini, yote ni ya kuacha. Utaenda tu vile ulizaliwa. Utarudi kwa Mungu vile ulizaliwa. Haukukuja na kitu na hutaenda na kitu. Kwa hivyo wacha tamaa ya ile kitu ya mwingine. Ningependa kumwambia kama angekuwa na roho ya utu, arudishie mzee wangu Kenya ni chake na Kenya ni haki yake na Kenya ni jasho yake. Hiyo tu ndio ningependa kumwambia. Na mzee wako? Mzee wangu ningependa kumwambia ni asanti, amesimama na mimi na amenishikilia. Ingawaje hiyo safari haijakuwa rahisi hivyo. Juu sasa hao ni watu wawili. Sasa uko katikati yao. Huyu unapenda huyu, unapenda huyu. Sasa wako na shida na niwe uko hapo katikati. Hii wakati mnahamahama, watoto masomo yao inaendeleaje? Jerry, sijui nikwambia nini. Watoto wetu ni welefu. But ebu jiweke kwa hizi viatu. Watoto ni KCP wanafanya ili at least waende sasa secondary. Msichana alikuwa mwelefu, ndiye alikuwa anaongoza kwa mitihani. Sasa tulifukuzwa wakati wamebakisha 1 week wafanye rehearsal. So walifanya mtihani already tukiwa hatuna makao. Unaona? Tukiwa displaced. Juu saa hiyo ndio tuko kwa reli tena tunajitayarisha kuhama. Na halina lingine na walifanya mtihani surprisingly. Sijui huu ni muujiza Jerry. Akako kasichana ndio kaliongoza Karau Primary. Kalikuwa number 1 with 376 marks. Kaliitwa National School, Mama Gina. Huyu mwingine naye akaitwa Karau High School. Huyu mwingine naye ndiye alikuwa number 1. Huyu akaingia junior secondary, grade 7. So nikwambie Jerry, iliwasubua mpaka wa leo hawajawahi sitisha kuniuliza baba, ukweli kwetu ni wapi? Wakikuja midterm, wakirudi wananiulizaga baba, tumeenda tutawakuta huku tena ama tutakuta mmehama? Huyu mtoto niambia hata akiwa huko shule na ni boarding, mawazo yake yako sasa baba na mama tena walihama ama nitawakuta tu pale. Huyu mtoto ataconcentrate. Wacha nikwambie wamesubuka. Sasa ilifika pahali kijana akaniuliza, unaona amefanya KCPE na unajua hapo lazima wapasi ile light of passage. Ndio aende form 1. Aliniuliza baba, tunajenga wapi kiubu yangu? Ili ajitayarishe nini? Juu amesikia marafiki zake washajengewa maviubs, hata wengine washaenda, washafanywa hivyo, wameshatahili. Sasa ni yeye. Nilimuuliza my son. Nilimwambia don't worry. Lakini hapa hatutajenga kiubu juu si kwetu. Huyu kijana alipatwa na shida, wacha nikwambie. Aliona ni kama nasema hata tahiri. Unaona? Lakini nikamwambia utatahiri, utakuwa mwanaume kama wale wengine na utaenda secondary ukiwa mwanaume. Unajua tulifanya nini? Hiyo nyumba yenye tulikuwa tumepewa na mzee mmoja anaitwa Wakamuyo. Wacha nitaje. Anaitwa Wakamuyo, ni mzee wa mitaa, ndiye amesimamia security hii region yote ya Karunga. Unaona? So ilibidi nikibilie kwa mzee wa security ili at least anijue mimi ni nani na nimekuja kwa hii area yake kivipi. Aliniambia nitwende kwake, akanipatia nyumba yenye hawakuwa wanatumia, nikaanza kuishi hapo na familia. So hapo ndipo kijana ananiuliza, baba tunajenga wapi kiubu yangu? So ilibidi nichukue karumu kamoja hapo kwa hiyo nyumba tukatumie, na alitahiri huko. Na akakuwa mwanaume na akamalizia
na akajoin secondary form 1. Sasa shida ilikuwa hivi, katika hizo kuhamahama Jerry, niambie the 250 zilikuwa zimebaki kitu, ndizo kukula, ndizo kulipa hili lori ya kutoka huku kwenda huko, ndio za kulipa shule, zilikuwa zimeisha. Na saa hii ndio wanaingia. Wacha nikwambie Jerry, ni muujiza tu Mungu alifanya ya kwamba huyu mwenye aliitwa national saa hii ako Nyandarua High form 3. Kulitokezea tu mama kama wewe akasema, nilikuwa nachunguza ni watoto gani walikuwa top. So nikapewa hili jina na nataka tu nikusaidie kumuigiza huko kwingine, Mungu atakuja. Alimuigiza kwa hiyo aliingia kwa Nyandarua kwa hiyo jia. Mwingine the same, mimi sikuwa na pesa, kibarua sikukua, chenye the little nina ni chakula daily bread na kulipia hawa wengine. So kwa kifupi Jerry, nikikujibu ni tisho, ni balaa, ni shida. Mpaka wa leo hawajawahi sitisha kutuuliza baba, hata hapa si walikuja midterm, baba tutawakuta hapa kweli ama tena mtahama. Hata saa hii najua pahali wamekaa hivi tu kwa class ama kwa dormitory ama wapi hapa penye wako, swali ni hilo. Si wanakaribia kufunga, si tunaelekea April holiday, wanajiuliza tunafunga tuende wapi? Tunafunga tuende home gani? Unajua katika shule, hebu rudisha fikira zako wakati ulikuwa secondary. Mkiagana na wale my bestie. Bye tutaonana, mimi naenda kwetu, kwetu ni Nyeri, kwetu. Sasa hawa wangu wanabiaga marafiki zao kwao ni wapi? Wanasemaga mimi hata you know, siabiagi mabeste wangu sijui kwetu juu. Sasa nitawaambia kwetu ni wapi. Kawaambia usijari. Siku moja utakuwa unawaambia kwetu ni Nyahururu, kwetu ni Naivasha, kwetu ni Gilgil, kwetu ni tutakuwa na pahali unawaambia kwetu ni pahali fulani, utakuwa unakuja home kwenu. Unaona? Mpaka wa leo huwa wanauliza. So kwa kifupi Jerry, shida ni mingi. Mateso sijui ni aite mateso ama niziite nini, lakini tuseme ni tisho, ni shida, ni taabu tu. Kwa sababu hii ni daily bread, hii ni school fees, hii ni uniform, haya ni makao, na lazima Jerry maisha yaendelee. Can you imagine a family of 10 wakule breakfast, wakule lunch, hizo ni 10 plates, ni sahani 10 unapanga hivi unapakulia. So wakule morning, breakfast, wakule lunch na wakule supper. So kwa kifupi, lazima upage tudhani 30 per day. Hauna kazi, uko ugenini, uko displaced, pahali umekata ni kusaidiwa, una shamba, una makao, hii ni school fees, haya ni mavazi, utaanzia wapi? Jerry, mimi nalilia Mungu na watu wake, juu najua hii dunia kuna Mungu na watu wake, malaika wake ndio mimi naangalia, ndio nalilia, ndio natazamia juu wako, watoke from sijui ni wapi, but wako Mungu awatume malaika wake katika haya maisha yenye tunaishi. At least siku moja, one day, sijui ni lini, watoto wangu ili jibu tuwatafutie jibu. Mungu awatafutie jibu kupitia malaika wake. At least siku moja waabianage, unajua sasa hapa ni kwetu. Baba aliniambia hapa sasa ni kwetu. Hatutafukuzwa tena. Juu kwingine ni kama kufukuzwa. Unaona inasemagwa akufukuzaye hakwambii, lakini anakufanyiaga maneno yenye inakuonyesha hapa ukweli sitakikani, kama muda wa kukaa hapa so tumeishi katika hayo maisha, nimekujibu. So ni shida, wamekuwa katika shida zenye siwezi kuelezea. Okay. Kabla hatujaita mom pia tusikie her side of the story. Ningependa at least. Kweli. Pengine mama mkwe, mother-in-law angekuwa anatazama hii episode na unajua mauchungu ambayo amekupitishia, ungetaka kumwambia nini leo? Jerry, kwa hakika hebu nikwambie. Kama ingewezekana, kama ni mimi ningeulizwa, na kama tungekuwa mbele za Mungu na yeye sasa katika kile kiti cha Mungu cha enzi, ningemwambia mahali, hurumia tu hawa tushoshoto wako. Hurumia hutu tushoshoto wako. At least wajukuu. Turudishie tu makao. Tumalizie ili tujibu ili swali la kuulizaga kwetu ni wapi, kwetu kutakuwa wapi. Ningemwambia hivyo. Mimi sina haja na utajiri, sina haja na plots, lakini hili swali la kwetu ni wapi. Sasa huyu sasa ako grade 9. Bado anajitayarisha kupitia hiyo light of passage. Lazima atatahiri ndio aingie
senior secondary. Unaona? Juu wako grade 9 na ndio aende grade 10 si wataingia kwa hizi shule hizi senior schools. Lazima atapitia. Hebu angalia hapa Jerry, uniambie ni wapi. Hapa isipokuwa hapa hii kanyumba penye tumepewa. Hatuna uhuru kwa hatuna uhuru tumjenge hapa alafu nijenge ingine hapa. Juu vijana ni 4 na wasichana ni 4. So swali lenye najiuliza saa hii ni iwapo itafika sasa Novemba na inakaribia. Huyu kijana nitampangia haya maneno yake wapi? So ni shida. So ningemwambia kama umeniuliza kama ningepata nafasi, ningemwambia mahali na kupenda sana hata saa hii vile naongea na wewe. I still love my mom in law. Nampenda sana kwa sababu siwezi kumchukia. Bado ili amri la Mungu limenifunga. Siwezi kumchukia juu nataka maisha marefu, nataka siku nyingi. So katika kama vile amri sheria ama amri ya Mungu inasema ama commandment, I still love my mother-in-law. Nampenda kwa roho yangu yote, siwezi kumchukia. Nilisema hakuna kote nitampeleka. Lakini kama ningeulizwa ningemuomba tu at least anirudishie tu kitu kidogo niweze at least kujimudu tena kwa sababu ya kesho ya watoto wangu. Hivyo ndivyo ningemwambia. Na pengine kunaweza kuwa na mtu anatazama na anaelewa hizi vitu za law ama ni lawyer na angetaka kusaidia pro bono na unasema uniambia mother-in-law hakuna kote tutampeleka. Iwapo ifike lazima muende kotini ndio msettle hizi vitu. Ikifika hapo itakuwaje sasa? Unajua Jeridio, nimwambie mimi hakuna, ni vile tu nilikuwa nimejawa na ule unaona ule nitasema nini ule ucha Mungu sasa. Nikaona sasa kupeleka your mother to court. So ni kama utakuwa una contravene na hii nini hii sheria ile commandment. So hiyo ndio ilikuwa nimefanya niseme mimi hakuna pahali nitakupeleka juu unajua Mungu wako Mungu alikuwa tukiongea haya maneno aliona na hata alisikia na hata sasa anaona pahali tumefika na tumefika kwa sababu gani. So that is why. Lakini nikipata njia na nipate tu msaada niko tu sawa. Kama hiyo ndio kama Mungu ataona hiyo ndio the way to go. Sasa ukiangalia hii kamera unaweza peana namba yako ndio mtu mwenye anaweza taka kuongelesha ama pia kuna wanaume unajua pia it is very bold of you kutokea kupeana story kama hiyo. It's very vulnerable of you. Na asante sana kwa kututrust na story yako na tuna hope watu wa Tuko ambao wanatazama pia wata come through for you. Either lawyers, watu wenye wanaweza saidia pia na watoto, school fees mahali wanakaa wanasaidiwa. Daily bread ni shida kwa sababu unasikia watoto ni 8 na ako peke yake ni yeye anategemewa. Peana namba yako ndo wakupate. So wana Tuko na wengine wenye wanatutazama, ukitaka hata kunipea neno moja la kuniambia pole ama kunisaidia kwa njia moja ama lingine, namba yangu ni 0727 326 883. 0727 326 883. Hiyo ndio namba yenye natumia. Okay. Wata reach out na pia tunatumai utasaidika. Asante sana na pole sana kwa yaliyo kutokea. Thank you. Na Mungu aliyekupea hiyo yenye ilichukuliwa atakupatia hata zaidi, si ndio? Bado wako kwenye enzi. Mwenye anapeananga hakunyang'anywa. Najua Jerry malaika wake wako na atawatumia. Kweli. Asante. And to you our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's